Mtindo mpya jijini Nairobi umeshuhudia maduka ya kunyoa nywele yakichukua hatua kali ili kuvutia wateja wapya. Mashirika mengi jijini yameajiri wanawake ambao lengo lao moja ni kuwaburudisha wanaume wanaponyolewa nywele. Moja ya taasisi maarufu zaidi inaendeshwa na mwanamke aitwaye Frida Mwende na iko Kamakis, Mwende ambaye kinyozi chake uhudumia wanaume pekee. Hapo awali, Mtumba Man alichapisha kipande cha video akinyolewa kwenye kinyozi maeneo ya fedha huku mwanamke akimtikisia kiuno mbele yake. Wanaume wa Kenya walitoa maoni tofauti kuhusu wanawake wanaocheza denzi kuburudisha wanaume katika kinyozi. Haya hapa ni baadhi ya maoni. Bro, kila mtu uko Embu, Eldoret, Bomet, Meru na Kiambu wanajua kuna kinyozi huko Kamakis. Hakika inafanya kazi. Unaweza kwenda kinyozi kunyolewa style fulani, lakini uchague Jordan ili kupitisha wakati. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.